200 hizo zimeanza kutoka. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwahakikishie kwamba vijana wote, pesa hizi zilizotoka ni kwa ajili ya vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pesa hizi zilizotoka haziangalii itikadi ya chama, dini wala kabila. Vijana wote ambao wenye sifa watakwenda kukopeshwa pesa hizi. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, sisi kama vijana tuko nyuma yako kuhakikisha hizi bilioni 200 ambazo serikali imetenga, ambazo Mheshimiwa Rais amezielekeza kwa vijana, basi zinakwenda kufanya kazi ya kuwainua vijana mbalimbali kwenye taifa letu la Tanzania. Lakini vile vile tuweze kuipongeza serikali kwa kuendelea kutimiza ahadi yake. Leo Wizara ya Vijana kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana tumeahidiwa kupata zaidi ya bilioni 8 na mpaka sasa hizi zaidi ya bilioni 2.5 zimeshatolewa kwa wizara hii. Pongezi kubwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, pamoja na yote hayo, bado tunaamini hizi bilioni 200 bado zinahitaji kusimamiwa na wizara hii ya vijana. Tunafahamu pesa nyingi zimeweza kupelekwa katika wizara mtambuka, wizara za kisekta, ili kuweza kukamilisha mahitaji ya vijana. Tumeona kwamba kwa wale ambao vijana wanadili na kilimo, pesa zao ziko wizara ya kilimo. Wanaodili na madini ziko wizara ya madini na sekta nyingine. Lakini naomba tuwahakikishie kwamba vijana tutaendelea kutumia hii fursa na tuendelee kuitumia hii fursa kwa umakini. Lakini pamoja na hayo, kumekuwa na malalamiko, pesa hizi hazitoki kwa wakati. Kumekuwa na malalamiko, vijana hawapati pesa hizi. Lakini pesa hizi zimekuwa zikitoka, japo naweza nikasema kwamba bado serikali inatakiwa iongeze pesa hizi, ila kila kijana aweze kunufaika na mikopo hii na pesa ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuchangia wizara hii, vijana tuna jukumu kubwa la kuhakikisha ajenda ya maendeleo na dira yetu ya 2050 tunakwenda kuitekeleza. Ndugu zangu, ukiangalia hata sensa za 2022, vijana ndio asilimia kubwa, zaidi ya asilimia 60 ni vijana. Maana yake nini? Dira hii ya 2050 bila kuwaimarisha vijana haitoweza kutekelezeka. Na sisi vijana ndio ni lazima tuchukue msingi huu, ni lazima tusimame pamoja kuhakikisha dira hii tunakwenda kuitimiza kwa wivu mkubwa na kuhakikisha kila kijana ananufaika na pesa hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuipongeza serikali kwa kuendelea kutenga pesa kwa ajili ya maendeleo ya vijana. Kupitia wizara hii zaidi ya bilioni 5 zimetengwa kwa ajili ya maendeleo ya vijana. Kupanga ni jambo moja na utekelezaji ni jambo jingine. Katika miaka 4 iliyopita, kabla ya wizara hii haijaanzishwa, wizara hii ilikuwa inatengewa bilioni 1. Wakati ule ni wizara ya ajira, kazi na vijana. Sasa hii wizara inajitegemea. Tunaomba hii bilioni 5 kwa ajili ya maendeleo ya vijana iweze kutengwa na iweze kutolewa kwa wakati ili iweze kunufaisha vijana wetu. Kwa hiyo katika eneo hilo ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee kuiomba sana serikali. Lakini vile vile nitumie wasaa huu kuomba sana vile vyuo vya maendeleo ya vijana, kwa maana chuo chetu cha Morogoro, Ilonga pamoja na chuo chetu cha Songwe Sasanda, serikali iendelee kutoa pesa. Zaidi ya bilioni 2 zimeidhinishwa. Sasa niombe sana serikali, kuanzishwa kwa mafunzo haya ya muda mfupi yatakwenda kunufaisha vijana wengi katika maeneo ya kilimo, katika maeneo ya ujasiriamali, katika maeneo ya uzalendo, kuhakikisha kila kijana ananufaika. Eneo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tu kitu kimoja, kwamba serikali sasa ije na mpango wa kuandaa vijana wake. Na hili nimekuwa nikichangia na nimekuwa nikiongea na waziri wa mipango kwamba sasa ifikie wakati serikali lazima ije na mpango wa kuhakikisha inawatoa vijana wake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano, ndugu zangu waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana leo wa form 4 wakimaliza, wale ambao hawajafanikiwa kufaulu wanakwenda wapi? Vijana wa form 6 ambao hawakufaulu wanakwenda wapi? Vijana wanaomaliza chuo kikuu, nini mpango wa serikali kuhakikisha unawainua kiuchumi vijana hawa? Kwa hiyo serikali ije na mpango. Tukija na mpango huu, dira yetu ya 2050 itakwenda kutekelezeka, kwa sababu tutajua mahitaji ya vijana hawa. Leo tumetoa bilioni 200, hatujafanya research. Je, ni vijana wangapi watakwenda kunufaika na kiwango hiki? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo jingine, labda kwa kumalizia, kwa sababu tuko kwenye wizara yote ya vijana na wanatusikiliza, nitaomba muda wako kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi kwa sababu ni mjumbe wa kamati hii,
vijana ndio kimbilio letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, uniwie radhi kidogo, tuna madini mazuri ya kuwaona kwamba vijana wengi wanakwenda kunufaika na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo la kilimo tumeongelea eneo la kilimo kupitia BBT, tuendelee kuweka msisitizo. Vijana wengi watakwenda kuajiriwa hapa. Tunafahamu tuna vijana wanatoka SUA. Ni ajabu kumwona graduate wa SUA anakwenda kutafuta kazi, wakati kuna nguvu inaweza ikatoa mitaji, vijana hao wakaenda kujiajiri. Tunajiuliza kwa nini tuanzishie mashamba ya wao kujiajiri na kuweza kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo tunafahamu tuna uhaba wa sukari, vijana waende mashamba, mitaji waende wakalime. Tuna mahitaji. Tunapotoa bajeti hii ni lazima serikali sasa ije na mpango kuhakikisha pesa zinazotoka zimekwenda kufanya nini, zimesaidia vijana wangapi. Tuimarishe vitengo vya monitoring and evaluation ili kuona tija ya pesa hizi zinapotoka kweli zionekane zinamanufaisha. Mwisho mwenyekiti, niombe, wizara hii imeanzishwa, ni wizara mpya. Tuna vijana ambao walikuwa chini ya maendeleo ya jamii kule kwenye halmashauri. Sasa tuombe watoke kule kwenye sababu vijana ni viongozi wa siasa kutoka wilaya ya Mtwara mjini. Viongozi wa siasa kutoka wilaya ya Mtwara mjini, karibuni. Kuna wataalamu ofisi ya Rais maendeleo ya vijana.